Hi, brother, vipi bana? Nilikuja kutoka asubuhi bana. Alafu nimemuona yule mke ameingia guest house na jamaa fulani hivi kibonge hivi. Sasa unaona unga? Hey, unga imepanda kutoka 500 bana. Hebu ongeza sauti ni kama sikusikii brother. Sasa unaona Laila? Ae, Laila bwana, Laila alianguka asubuhi na mapema bwana. Yule mkeo mimi mwenyewe nimemuona na macho yangu hivi. Unaona sura yake saa hii? Pale tu ile mtaa yetu huko. Hiyo sura ya Laila saa hii inakaa kama ile nyoka ya cobra hiyo. Acha. Hivi unabisha? Laila alianguka bwana. Brother, jo kidogo hapa, jo. Nimemuona yule mke wa huyu rafiki yetu anaingia lodge na ako na jamaa kibonge. Hebu mwambie. Bibi yako na huyu. Alikuwa anapiga mmoja wa mati. Huko. Wewe muda wote nakwambia tu wewe usikie hapa unielewi bado. Don't run. Muri fast.